Siku ya kupiga kura, tembelea kituo chako kati ya saa 12 asubuhi na saa 11 jioni. Utakapofika kwenye kituo chako cha kupigia kura, utapewa karatasi 6 za kura kama ifuatavyo: rais, mbunge, mwakilishi wa wadi, seneta, mwanamke mwakilishi wa kaunti, gavana. Mpiga kura ni vyema kujua jinsi ya kuweka alama kwenye karatasi za kupigia kura ili usiharibu kura yako. Hivi ndivyo utaweka alama kwenye karatasi ya kupigia kura: kumbuka tarehe 8 Agosti, wewe ndio kusema. Kura yako, maisha yako.